as himself. Bro, hii simu itaenda, hii simu utaibiwa huku ni Githurai wewe. Hii utaibiwa. Naibiwa nani? Ibiwa ishe huku ati Githurai sijui vitu gani. Okay. Bro, simu yangu. Oya, simu yangu wewe, oya simu yangu. Kitu kwa yako na kwa manako. Nimekuwa nafanya challenge ya TikTok. Bro, nataka kunipiga si ndio? Ah, Mr. Nataka kunipiga si ndio? Bana, simu ni yangu. Pote simu yangu. Bro. Bro. Vipi? Please niokole. Sawa, sawa. Msame ni besi yangu hapo hivi. Umeibiwa simu kifani? Eh? Nimekuwa na record challenge ya TikTok. Challenge ya TikTok unachukanga hivi challenge you great new people. Sasa nimekuwa ni grade jamu wa kwanza, wa pili. Kufika huyo mzee mwenyewe alikuwa ana shati. Msame amechukua simu yangu na kaika kwa mfuko na akaniambia ati simu ni yangu ama ni yake. Amechukua simu yako. Amechukua simu yangu. Unaishi wapi? Mimi natoka Ruaka lakini niko hapa Githurai nilikuwa nimekuja kufanya challenge ya TikTok. Sasa hiyo ndio ya TikTok. Na usipochunga hizo ngozi zitaenda poa. Kwa mjanja sawa. Kwa mjanja rafu. So tunajaribu kufanya challenge ya TikTok na sikuwa na ubaya. Nimerekodi hivi tu. Simu imeenda. Sijakula lunch. Chai. Sina fare kurudi Ruaka. Yaani spoto. Yeah! Jaribu.